Kwa miaka na mikaka, jimbo la Marsabit limejulikana kuwa sehemu inayohitaji msaada wa lishe na maji ya binadamu au hata mifugo. Bila shaka sababu kuu ni kwa kuwa Marsabit ni sehemu yenye ukavu, jangwa na yenye ukame mkali. Sehemu kadhaa hata hivyo ina mchanga yenye rutuba, yenye uwezo wa kuzalisha chakula, ila mvua kwa muda sasa zimeadimika na kukatisha tamaa na matumaini ya kulima na ufugaji. Sehemu zilizo na chemchemi za maji au visima vya maji vikijikakamua vinaweza kuzalisha chakula kiasi cha haja. Kwa mfano, taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Don Bosco mjini Marsabit ni mfano mzuri wa kila kitu kinawezekana iwapo pana maji na nia. Kwa umbali, mazingira ya kijani kibichi kinakuvutia shambani Don Bosco. Sio kabeji, sio kitunguu, sio spinachi, sio nyanya, sio sukuma, alumradi mmea wote unaweza ukamea pale. Titus Wandera, meneja wa shamba katika taasisi hiyo, anasema kuwa kilimo biashara walianza mwaka mmoja uliopita na kufikia sasa wametambua kila kitu kinawezekana iwapo kuna maji ya kunyunyiza mashamba. Kwa hivyo na encourage wale wenye wako na maji na wanaweza fanya kilimo, wa venture into kilimo, na kama wako na problem wanaweza kuja hapa pia tunaweza wasaidia na tunaweza endelea mbele. Don Bosco tuko tunasaidiana na tunaweza kufikisha mbali. Okay, generally kilimo tumeanza ina year ago. So kwa hiyo year tumekuwa na challenges kidogo. Of course venye unaona kuanza kilimo sio rahisi hivyo, lakini pia with the time utakop up. So tumekuwa na like mwaka moja iliyopita tulikuwa tuna exercise, lakini saa hizi ndio naweza sema tume catch up vizuri. Kama ilivyo vigumu kwanza jambo, Wandera amenieleza kuwa mwanzo walianza kwa changamoto kadhaa, kwa sasa wameinuka kwa kiasi cha haja. Changamoto ya kwanza yenye naweza sema ni maji, but kupata maji maybe niseme kwa region ndio ngumu kidogo, lakini ilipatikana. Changamoto ya pili kwa kilimo naweza sema ni vitu zinatumika kama pipes, hizi drip lines. Hapa hakuna supply, mpaka una have to spend more itoke Nairobi ifike hapa. Then another thing ni ile mentality ya watu. Unapata mtu anakudiscourage, anakuambia hapa unafanya hiki kiwezi fanyika. Another challenge ni market pia. So market unapata unapata vitu mingi, lakini market iko chini. Unapata watu wa kuchukua ni wachache. Kama unaweza cover market inaweza kuwa iko sawa. Na je, mboga wanayolima shambani ni ya wanafunzi kula au ni ya biashara? Terrace Wandera anarejea tena. Sisi tunafanya both. Tunafanya kidogo tunaweka kwa wanafunzi, mingi tunapeana so that we also serve the community. Community pia inapata kiasi, so tunagawa 50-50 wanafunzi na community. But as the time goes by tutakuwa na enough ile ya wanafunzi na enough yenye na serve the entire Marsabit. So tunaendelea kuimprove. Amewataka vijana kutumia nafasi katika sekta ya kilimo kujiajiri na kulisha jamii. Anasema kuwa iwapo kuna sehemu palipo na chemchemi ya maji, vijana wanafaa kufanya kilimo badala ya kusubiri kuajiriwa. Na yule mwenye ako kwa ofisi na mimi mwenye niko hapa sioni tofauti. Chenye anafanya, maybe mimi nafanya more than yeye because mimi nalisha watu wengi. Yeye atakaa pale kungoja clients, but mimi na reach watu wengi. Kama mwenye anataka mboga, mwenye anataka kitunguu, mwenye anataka nini, atakuja na nitamsavu. So naweza waambia ofisi sio ati umeweza kila kitu. Kuja shamba na utaona matunda yake. Kwa upande wake, Padri Franklin Njue anayesimamia idara hiyo ya kilimo katika taasisi hiyo ya Don Bosco amesema kuwa uwepo wa mboga hiyo katika shule hiyo imepunguzia sehemu kubwa ya bajeti ya kununua chakula, kwani wanazalisha sehemu fulani ya chakula kama vile mboga. Wapo wanafunzi ambao wapo hapa katika hichi chuo, tunahitaji kuwalisha. Na kama tunavyojua bei ya vyakula hasa mboga inakuwa gharama sana, na kiwango pia cha ile school fees ada wanayolipa ni ya chini. Kwa hiyo tulitaka kwanza tuwe na kitu ambayo inaweza katusaidia pia sisi wenyewe kuweza kusave pesa. Lakini pia kingine ni kupatia watu hapa Marsabit, wakazi wa Marsabit matumaini. Kwanza wanapoona kijani ni tofauti kabisa na jambo ambalo wameweza kulizoea kununua maji. Lakini sasa hivi wakishaona kijani kinawapa unajua ile
msukumo kwamba kumbe hapa tuna uwezo sisi wenyewe kujilisha sisi. Anasema kufikia sasa wameanza kuyauza mboga hiyo kwa wauza mboga mjini huku. Kwa kweli tumeanza kuuza. Wapo wale majirani zetu wanaofika tu hapa. Wako wale wafanyabiashara hapa mjini ambao wanafanya biashara ndogo ndogo za kuuza mboga. Au wanafika kila siku, wanafika hapa shule na wanapata kununua na wanaenda kuuza. Kwa hiyo tunachokifanya ni kujaribu kufanya ile balance, sababu tunahitaji pia kwa ajili ya wanafunzi wetu, lakini pia ndivyo tunavyo pia saidia pia ku improve livelihood ya hawa ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo wadogo. Mbali na sehemu hiyo, tunapatana na Catherine Lekuton, mmoja wa kina mama wanaoendeleza kilimo cha kitchen garden eneo la Karare, ambaye ameambia makala haya kuwa amekuwa mkulima mdogo kwa miaka karibu mitatu sasa, na anahisi kuwa kilimo jangwani pia inawezekana iwapo pana maji. Anashauri kina mama pia wajihusishe na kilimo cha kitchen garden, kwani kulingana naye usaidia kupata mboga ya kutumia nyumbani na hata ya kuuza na kupata pesa. Catherine Lekuton anaelezea. Tena unajua kama familia, mama pastoralist, kufanya kazi ya boma na tena ukulima kidogo una changamoto, lakini nilijitahidi. Nikaona acha ningangane badala ya kukaa kutegemea vyakula ya msaada kama ya serikali. So hiyo ni kama ninainua mkono kila siku kuomba. Ilhali mimi mwenyewe naweza jifanyia na nipate. Sasa nashukuru Mungu kwa maana nimeendelea 2021 last year, nikaendelea bado na sukuma to na spinach. Mwezi wa tano nikaweka viazi tamu. Nikaweka viazi tamu mwezi wa tano, mwezi wa nane wakati ya kura, mpaka mwezi wa tisa tarehe tatu nilifuna kilo 17. Nikauza kilo moja 150, nikapata 3,000. Na nika save, nikajiwekea. Hizo pesa yangu niko na mkebe yangu home bank. Nikaweka 500 ninunue maji. Maji mitungi ni 30 huku Karare. So kwa hiyo tangi yangu ni 200 liters, ninamwaga mitungi 3 ya maji ndio ipate shamba yangu ipate maji ya drip irrigation. Ananiambia kuwa isingelikuwa ukosefu wa maji na uwepo wa kiangazi, angeongeza ukubwa wa shamba lake ili azalishe chakula kingi shambani. Anasema pia inawezekana kuwa na eneo lisilo na tabia ya kuombaomba ama kutegemea msaada iwapo watu watajituma zaidi. Kwa hiki kitchen garden yangu kuna sukuma, kuna maranda ambayo nimesema ni terere, watu wanaita terere, na kuna spinach. Na bado ndani unaona nimepanda njugu. Njugu yangu ziko huku. Kuna changamoto ya maji, lakini ninangangana kama mama, sababu saa hii unaona siwezi nikanunua greens, najitegemea tu mwenyewe. So it is possible mtu aliye kwenye eneo la kiangazi kwamba ajilishe mwenyewe kwa shamba kadogo tu, kama it's possible eh? Ni possible kabisa, sababu unaona ya kwamba watu wanapenda kusema serikali tusaidie, lakini sisi wenyewe pia tunafaa kujisaidia badala ya kutegemea serikali peke yake. Unaona ya kwamba tunaweza fight climate change wenyewe. Hizi sukuma haiwezi chukua maji mengi. Unaona maji yenye unatumia hata kwa vyombo unaweza mwaga hapo. Ukivua nguo, maji ambayo ni safi unamwaga hapo na unaendelea kula mboga yako vizuri. Nikisimulia makala haya maalum ya kilimo endelevu, mimi ni Samuel Kusgi.